hivyo kwa sababu sisi hatushiki hapa. Katika kitabu nilichoandika niliandika tukio moja. Siku moja nilikuwa natoka wakati niko kwenye nguvu za dola, tunatoka Morogoro, tunatoka Morogoro tunakuja Dar es Salaam. Tumetoka usiza shauri, tunarudi, tumefika nani hapa Kibaha. Gari yetu ikafanya ajali. Ikagongwa. Askari sio tunashirikiana na askari wale kem ni kama FFU kwa jeshi la Magereza. Basi walishuka wakakolizi mkubwa sana pale kwenye eneo lile la tuliokuwepo pale, na wakawa wanaruhusu magari na pia pembeni. Sasa mimi nilibaki kwenye gari kwa ulinzi wangu pale, na askari wengine wameshuka kwa mitanda. Sasa ikapita gari moja hivi, lori fuso ya magari kule nyuma kwenye kulikuwa kunakuwa na bango. Sasa wengine wanani kule sasa ndio nilipo mimi nikainua kidole nikawaonyesha wale askari. Nilipoonyesha wakacheka, wakacheka zote. Sasa kwa nini wamecheka? Kwa sababu zile kule magereza uniform sare za wafungwa huwa zinaandikwa magereza, chuo cha mafunzo. Sasa ile lori ile bao ilikuwa imeandikwa kwamba kama magereza, chuo cha mafunzo, mpeleke mwanao. Kwa hivyo ilikuwa kama ile bao pale askari, mpelekeni watoto wenu kwenye magereza wakasoma. Sasa kacheka kwa moyo, lakini mimi nani nimeelezea tukio katika moja ya vitabu. Nikaeleza kwamba ukiwasha masuala ambayo ni hapa ile ba iliyokuwepo ni swala la juni. Zile sare za magereza ni jambo kubwa sana, kwamba yani ilikuwa inafanyiwa kazi, kwa sababu ilivyo magereza ni kama aina fulani ya vitongoji, maana kuna watu wengi na wenye namna mbalimbali, wenye ujuzi mbalimbali, na nikuwa kumlegea sana. Kwa hivyo kama tukiweka utaratibu mzuri wa kutoa elimu, tuna uwezo wa kupata mambo mawili. Kwanza kuwasaidia wale watu kupunguza uhalifu wakitoka, waanza kutoka kwa ujuzi na wakaweza kujihudumia wao wenyewe, lakini pia vile vile wana haki ya kupewa elimu. Kwa hivyo na tukipunguza uhalifu vile nukta ya pili. Sasa ile dhana ya kwamba magereza ni chuo imebakia pale kwenye zile sare, lakini ndani hakuna utekelezaji. Kilichotokea sasa, kwa sababu wenye mamlaka hawafanyi kazi, wengine sasa waliokuwa mamlakani wanatoa elimu kule magereza, wahalifu wakubwa wanafanya vipindi mule, yani watu wanafundishwa uhalifu, wanafundishwa namna ya utakavyomshinda yule aliyekushtaki. Kwa hivyo inatayarishwa mahakama, anakuwepo hakimu, anakuwepo mashahidi, na utaona raha hiyo, maana ni mahakama kabisa. Mheshimiwa, naomba kasisha hoja, na kweli nasikilizwe hoja pale, inatolewa mfano.